ushaona pono wewe hujaiona mimi sijaona pono mimi siwezi jeiona ya kwanza ukumbuki uliona mimi sijaona pono hata mwenyewe una act before kufa sulipo na act pono mimi niko na act pono mimi mimi niko na act pono oh bila kamera. Disgusting, but sina mimi. Na watu kama nyinyi. Si watu kama mimi, watu kama wenye unajua, wenye uona kwa po. Uona nyinyi wana pono. Hakuna mtu anaona. Mlijuaje vitu kama hizo? Atakuna mtu uona? Nani anaona hizo? Wewe unaona anga? Unaona kwa pono? Nimeona, sisi sema pia tunaona. Ushaona pono? Hujaiona. Mimi sijaona pono. Mimi siwezi jeiona. Ya kwanza ukumbuki uliona. Mimi sijaona pono. Hata mwenyewe una act. Before kufa sulipo na act pono. Mimi niko na act pono. Mimi. Mimi niko na act pono. Wao bila kamera. Bila kamera. Hiyo ni sawa. Rihazo. Hiyo ni rihazo lakini hey. Lakini wao unaponyua na pono, si ndio? Nani ona nji? Nani ajawai ona pono? Si nani ajawai ona? Nani nji uona adi wa leo? Si hata wewe. Sema tu kweli. Si hata wewe. Si hata wewe. Omna Thomas Tingo huko. Omna Thomas Tingo. Oh yes, tu mama zetu waezi kutufundisha. Kukufu Thomas Tingo. Kukufu Thomas Tingo. Kukufu Thomas Tingo. Kukufu Thomas Tingo. Eh, uwezi piga gezu waka. Kuna utaachua, sayo unajua venye ni kubaya. Ha. Sayo unaachua, kiraisi tena sana. Jiwa uji mastingo. Jiwa uji mastingo. Eh, noma sana. Muna jo kuna stingo ingine lifana ni kaachua. Ile so, ya sama. Ile so. Lakini si lazima ujue stingo. As long as. Unajua bendova, unajua missionary na yengine. Hizo si hizo ndio mastingo. Hizo si nzaa kisu kiuke hivi. Kiuke hivi. Jato kienda demi yangu ati, demi yangu in future. Nikumwende ati enda missionary ya nuzi. Iyo ndio gani? Hata misi missionary ni gani? Ebu wana. Wana missionary ni gani? Saibu wana. Hata misi juu missionary. Lakini unikombi ya kiuke hivi. Unajua. Enda hivi. Redo kitu ndio kila mtu anajua. Ndio kiuka. Umegeuka mbio sana. Juu unajua ati missionary. Ama sijui. Eh? Missionary. Naweza kuonyesha? Sina hiyo basi. Missionary. Sina msho.